Waziri Mkuu wa Canada ametangaza kuanza kwa ushirikiano wa kimkakati na China baada ya kukutana na Rais Xi Jinping mjini Beijing, hatua inayoashiria kurekebishwa kwa uhusiano uliodorora kwa miaka kadhaa. Ziara hiyo ya kwanza kwa Waziri Mkuu wa Canada tangu mwaka 2017 inalenga kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na China, huku Canada ikikabiliwa na mvutano mkubwa wa kisiasa na kibiashara na Marekani chini ya Donald Trump. Carney amesema ushirikiano huo mpya unalenga kuimarisha mfumo wa kimataifa na kuendana na mabadiliko ya sasa ya dunia kwa kuzingatia sekta kama kilimo na nishati. Katika makubaliano ya kibiashara, Canada imekubali kupunguza ushuru kwa magari ya umeme kutoka China, ikiruhusu hadi magari 49,000 kuingia sokoni kwa ushuru wa asilimia 6.1, ikiondoa ushuru wa awali wa asilimia 100. Kwa upande wake, China inatarajiwa kupunguza kwa kiasi kikubwa ushuru wa mbegu za canola kutoka Canada hadi karibu asilimia 15 kutoka zaidi ya asilimia 80, pamoja na kupunguza ushuru kwa bidhaa nyingine za kilimo na chakula. Hatua hizi zinatarajiwa kupunguza mvutano wa muda mrefu wa kibiashara na kuongeza uwekezaji wa pamoja, hususan katika sekta ya magari, nishati safi na teknolojia. Mabadiliko haya ya sera yanaashiria mwelekeo mpya wa Ottawa katika diplomasia yake ya kimataifa, ikijaribu kupanua ushirikiano na China, Ulaya na India, huku uhusiano na Marekani ukiendelea kuwa na msuguano. Ingawa Canada na China zimewahi kuwa na uhusiano mgumu, hasa baada ya tukio la kukamatwa kwa afisa wa Huawei na raia wawili wa Canada mwaka 2018, viongozi wa sasa wameonyesha nia ya kufungua ukurasa mpya. Hatua hii inatazamwa kama ushindi kwa Beijing na jaribio la Canada kujipanga upya kiuchumi katika mazingira ya siasa za kimataifa yanayobadilika haraka.